Sikira mtu anachua tauti. Tauti alicheseanga Mungu mpaka nguo zake sikararuka. Watu wakafurahi wakasema hiyo ni miracle. Lakini angecharipu hiyo mchezo hapa Kenya. Kwanza kwe kwa kanisa yetu. Pastor anasema leteni minyororo huyu ameshikwa na mapepo. Wanamfunga. Anafikiria ni mchezo atanataka kuombea. Anaona kari ya matari isha letu. Anatupwa ndani. Kitoko, anachipata matari. Atiye ni muenda wasimu. Kanisa yetu usichese nayo.